Asante sana kaimu mkurugenzi wa maelezo, katibu wetu mkuu ulioko hapa, Profesa Nombo, viongozi wote mlioko hapa, wanahabari wote mlioko hapa. Kwanza kabisa asanteni sana kwa kujumuika nasi mchana huu. Tumepanga kuzungumza nanyi mambo kadhaa kuhusu sekta yetu ya elimu, hasa mambo makubwa ambayo yamefanyika na yatafanyika chini ya serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mambo ni mengi na muda ni mfupi. Kwa nitajaribu kudadavua baadhi ya yale mambo makubwa ambayo tutakuwa tunajaribu kwenda nayo mbele. Mnajua kwamba elimu ni ufunguo wa maisha. Kwa hiyo kwa vyote vile ni jambo muhimu sana kwa maendeleo ya taifa na hasa maendeleo ya vijana wetu na watoto ambao tunawalea waendelee kukua. Na mtakumbuka msemo maarufu hapa nchini kwamba ili tuendelee tunahitaji mambo manne: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Sasa tunapozungumza watu, hatuzungumzi tu idadi ya watu. Tunazungumza watu wanatakiwa watu wenye afya nzuri, wenye elimu nzuri na wenye ujuzi, ili kweli waweze kwanza kuchangia kwenye maendeleo ya nchi na pili waweze kufaidi vizuri matunda ya jitihada ambazo zinafanyika. Kwa hiyo swala kubwa kabisa katika elimu ni hilo la kuhakikisha kwamba watu tulionao wameandaliwa vizuri. Na kubwa zaidi ni hao vijana na watoto wetu ambao wanakuwa. Sasa mimi nitatenganisha masuala haya katika sehemu mbili. Moja, najaribu kuonyesha tu kukua kwa fursa za elimu. Na nitapenda kueleza ukuaji huo uliofanyika katika kipindi hiki alichokuwa anatuongoza rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameongeza sana uwekezaji kwenye miundombinu na kwenye ajira katika sekta nzima ya elimu. Mnafahamu tulianza na dhana mpya ya shule shikizi. Alioagiza kwamba hata watoto katika elimu ya awali waweze kwenda shuleni. Kama shule iko mbali kwa wale kwa umri wao, basi shule inasogezwa karibu, lakini kile kituo kinashikiliwa na shule nyingine. Ndio dhana ya shule shikizi. Mtakumbuka huko tulikotoka kabla ya awamu ya 6, wakati tukimaliza vijana wakimaliza darasa la 7 wamefanya mtihani wamefaulu, tulikuwa hatuwezi kuwapeleka wote kwa mkupuo mmoja kwenda kidato cha kwanza. Tulikuwa tunawapeleka kwa awamu kwa sababu tulikuwa tunakimbizana na upanuzi wa miundombinu. Chini ya uongozi wa Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan sasa hivi tuna miundombinu ya kutosha na takriban 75% ya wanaohitimu darasa la 7 wanaendelea. Hatuwapeleki tena kwa awamu. Labda tuzungumzie hata swala mikopo ambalo ni muhimu sana kwa vijana wetu. Wakati rais wetu alivyoingia madarakani alikuta mikopo ya elimu ya juu ilikuwa ni bilioni 464. Sasa hivi kwa maelekezo yake mikopo imeongezeka kufikia bilioni 916.7, na katika mikopo hiyo maelekezo yake ni kwamba tutoe mikopo vile vile katika vyuo vya kati. Ni fursa kubwa imeongezwa kwa vijana. Kwa vyote vile tunajua bado tuna mahitaji makubwa, lakini lazima tuone hatua ambayo tumefikia. Katika swala la miundombinu, wakati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, tulikuwa na mikoa 5 haina vyuo vya VETA katika level ya mkoa. Lakini kwa muda huu ambao ameingia madarakani sasa hivi tumeshajenga VETA mpya ya mkoa wa Geita, Simiyu, Njombe, Rukwa, na ujenzi wa VETA mkoa Songwe unaendelea. Tulikuwa na wilaya 64 Tanzania ambazo zilikuwa hazina VETA ya serikali ngazi ya wilaya. Sasa hivi tunazijenga VETA 64 hivyo kwamba tukimaliza kila wilaya Tanzania itakuwa na VETA ya level ya wilaya. Labda nilizungumzie fursa hii muhimu sana kwa vijana, ujenzi huu unaokwenda. Kila mmoja aelewe kwamba katika VETA sasa hivi ukichukuliwa VETA boarding, yani unalala, unakula kule katika chuo cha VETA, ada yako ni shilingi 120,000. Na ukiwa unatoka nyumbani unaenda, ada yake ni shilingi 60,000. Kwa hiyo ukichukuliwa na serikali ukienda kusoma VETA kupata ujuzi kwa ajili ya kujiajiri au kuajiriwa, ada yake ni shilingi 120,000. Sekondari za ufundi zimeongezeka, baadaye nitazungumzia, lakini vile vile tuna ujenzi mkubwa sasa hivi wa kitu kinachoitwa polytechnics. Polytechnics ni elimu ya ufundi ngazi ya juu, lakini sio chuo kikuu kama ilivyokuwa DATEC wakati ule. Sasa DATEC imekuwa ni elimu ya juu. Sasa hivi tumekamilisha ujenzi wa polytechnics moja kule Dodoma, lakini
tunaanza ujenzi wa polytechnics nyingine Mwanza, Kigoma, Mtwara, Morogoro na Zanzibar. Na hizi nitazielezea baadaye tutazitumia vipi. Vile vile tunajenga kampasi na karibia tunakamilisha baadhi ya maeneo, yani resident campuses ya vyuo vikuu katika mikoa ambayo ilikuwa haina kampasi ya chuo kikuu cha serikali. Ukiacha chuo kikuu huria ambacho kina matawi kila mkoa. Sasa hivi kulikuwa na mikoa kama Tabora, kama Kigoma, kama Rukwa, kama Kagera, kama Lindi, ilikuwa haina kampasi ya aina yote ya chuo kikuu. Ujenzi unaendelea, karibuni mtaona tunaenda kuzindua, nadhani tutaanza na Kagera, tutaenda Lindi na kadhalika, kwamba serikali na hii chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ilikuwa maelekezo yake kwamba kila mkoa kuwe na fursa ya chuo kikuu. Mtoto anaweza akasema mimi niko Mtwara lakini nataka nisome Kagera, aweze kwenda kule kwenda kusoma na kupata elimu ya chuo kikuu. Kwa ujumla wake bajeti ya sekta nzima ya elimu chini ya serikali ya awamu ya 6 imeongezeka kwa 40% na itaendelea kuongezeka. Kwa hiyo ni fursa zimeongezeka. Kwa sababu ya muda siwezi kuzitaja zote. Katika kipindi kifupi hiki cha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ni fursa kwa vijana, fursa ya elimu, kwenda kusoma kuanzia elimu ya awali, shule ya msingi, sekondari, elimu ya kati mpaka vyuo vikuu.